The Mandera Meteorological Department has warned of heavy damp power during the short rain season that had already begun in most parts of the country. Otin Dipo, the officer in charge of the department at the Mandera branch, said, unlike the rains that were witnessed in the region last year, the rains for this season will be disastrous with flash floods that in the past have swept away crops along River Daua, the only permanent source of water for irrigation farming. Otin Dipo added the rains will be consistent until the third week of October, when it will be expected to rain in all parts of the country. And in the meantime, he asked the residents living along the riverbanks and also places that flood to take an extra precaution. The officer advised the flood water could be harnessed and stored to be used during the dry season. Tika Mandera, mara hii tumebarikiwa kwa sababu tunasema hali ya mvua itakuwa mzuri, tunaita enhanced, itakuwa slightly above normal. Inamaanisha ile ya kawaida huwa tunapata maeneo ya Mandera, mara hii itakuwa nyingi kidogo. Kwa hivyo ni habari njema kwetu, na inategemea tumejipanga kivipi ili tuchukue hiyo nafasi, we take advantage ya hiyo mvua itakuwa nyingi, tufanye namna gani. Sisi kazi yetu ni kuambieni kwamba inakuja, na tunawaambia in advance. Kwa mfano tulipeana hii focus 2nd of September, imekuwa muda mrefu sana, sivyo? About a month you had that to prepare, to put everything in place ili ujitayarishe wakati ambapo mvua inaanza mwezi wiki ya tatu ya Oktoba, inapata kwamba yuko katika hali nzuri ambayo uta hiyo mvua. Hii imekuwa ikinyesha bado ile tunaita pre-season, haijaanza hata ita break for some 1 week, utaiona. I hope mliona mbala mwezi. Hii inaonyesha kwamba mvua itapotea kidogo for some 1 week to 10 days. Lafu sasa ikianza hiyo around 21st, sasa itakuwa consistent mpaka mwezi wa December. Kwa hivyo ni hali mzuri sana, ukijua ni hivyo, sasa tunashirikiana, kila mtu afanye jukumu lake. Watu wa foresti, tupande miti. By the time inaisha, tutakuwa tumepata miti mingi sana. Hata kama zitakauka, si zote zitakauka, tutakuwa tumepiga hatua. Tukifanya hivyo every year, within 3 years, hiyo mafuruka yote unaona inakata barabara, uwezi enda Ramu, hiyo itaisha. The short rain season will be expected to continue until end of the year, and until then, both agricultural and livestock farmers are advised to make the best out of the rainwater. Ibrahim Happy, reporting for Kulam Post, Mandera.